kimebobea, kiswahili chako kimeiva. Haya maswali basi ni yako. Kumbukeni, mnatupata pale kwenye mtandao, kwenye Trivia 254, kwenye Facebook, Instagram na Twitter. Kwa hivyo hana jina ya kiswahili ya hizi vitu. Haya, hebu tuingie kwa maswali moja kwa moja, lakini kumbukeni, lazima uwe na simu ambayo ina ramu kutoka tatu kupanda na storage ya magigabaiti 64 kupanda. Kitaumana hapa leo. Swali la kwanza. Hili ndilo neno la Kiswahili la justice. Ni upendo, haki ama uwiano? Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, iwe ngao na mlinzi. Ni mwa Kenya tumekupa. Jibu ni haki. Haki ndiyo utaratibu unayotakiwa katika nchi. Ndiyo ngao na mlinzi wa Kenya wasiozingatia BBI. Swali la pili. Planets huitwa nini kwa Kiswahili? Sayari, saburi au suhuri? Zinazunguka nyota inayoitwa jua. Haya ndiyo mambo yaliyomfanya mwanasayansi Galilei Galileo kujipata katika shida na kanisa la Kikatoliki wakisema yeye ni wazimu. Lakini mbona ni kanisa huwa la kwanza kukataa kitu na baadaye wanakubali? Kwa kweli shida ni watu, sio dini. Najibu hapa ni sayari. Sayari ni planets. Sisi tunaishi katika sayari inayoitwa dunia. Sayari ya kwanza, Mercury, huitwa zebaki. Kama unajua suhuri ni nini, si utueleze katika comment section. hapo tunasema, watu wanasemaga down below, hapo chini. Swali la tatu. Hii ndiyo sayari kubwa zaidi katika mfumo wetu wa jua. Ni Mirihi, Mshtari ama ni Zohali? Tangu sayari Mshtaridi ilipoondolewa katika ratiba ya sayari, basi zilibaki nane. Ipo ile ndogo zaidi inayoitwa Zebaki, na pia ipo ile kubwa zaidi na jina yake ni Mshtari. Mshtari ndiyo Jupiter. Yani katika Kiarabu Al-Mustari. Al-Mustari. Alright. Swali la nne. Sayari hii huwa imezungukwa na pete saba: Zohali, Sarateni au Kausi. Hii planeti ama sayari imezungukwa na pete saba ambazo huonekana kupitia darubini ama teleskopu. Okay, basically teleskopu. Na jibu lake ni nini? Jibu lake ni Sarateni, Saturn kwa kimombo yani. Na kwa sababu hakuna mtu ambaye amefika hapo na kuguza hizi pete kujua zimetengenezwa na nini, lakini hudhaniwa kuwa zimetengenezwa na vipande vya comets na asteroids na miezi, yani moons, iliyo tawanyika kabla ya kufikia ule mvuto wa graviti ya Sarateni. Ndiyo. Sina uhakika kwa nini vitu kama hivi hutendeka kwenye galaksi. Ati mwezi umekataa kutoka kwenye graviti. Swali la tano. Iliondolewa katika mojawapo ya sayari tisa za mfumo wetu wa jua. Ni Kausi, Utaridi au Mshtari? Hii tumewapa Mwakenya, tumewapa jibu. Ile sayari inayoitwa Pluto ama iliyokuwa sayari iliondolewa katika ratiba ya sayari zilizokuwa zikizunguka jua letu. Ina jina la Kiswahili ambalo ni Utaridi. Utaridi ni Pluto, na Pluto katika hadithi za Wagiriki ndiye aliyekuwa mungu aliyelinda dunia ya wafu. Iliondolewa katika ratiba ya sayari kwa sababu haijaweza kujisafishia njia dhidi ya vyombo vilivyomo kwenye axis yake. Yaani barabara imeshindwa kufukuza vitu ndio iweze kuzunguka nini? Jua. Alafu safari yake ni nyoka, kwa sababu ilikuwa ya mwisho kabisa, ingekuwa ndefu sana. Ilichoka kupanguza barabara yake, ilichoka. Swali la sita. Ni mdudu yupi anayeitwa chawa katika Kiingereza? Lice, bedbug au flea? Hawa ni wadudu ambayo wanafanya mtu ajikune sana. Kwa mara nyingi wanapatikana katika nywele, hata pale jela pia ni wengi zaidi.
na kazi nyingi ambayo wafungwa wanafanya kabla wapelekwe remand ni kuwafinya hawa wadudu kutoka kwa nguo zao. Kazi kubwa sana. Najibu ni lice. Chawa ni lice, wadudu ambao wanafyonza damu ya binadamu. Kunguni naye ni bedbug, nazo fleas ni viroboto. Kweli kabisa. Swali la saba. Mmoja wapo kati ya hivi ni kifaa anachotumia seremala: msasa, nguri au keke? Seremala kwanza ni nani? Seremala ni fundi anayetumia mbao kuunda vifaa mbalimbali. Yosefu, babake Yesu, mmewe Maria alikuwa seremala. Na jibu sahihi ni ngori. Okay, nguri. Nguri ni nyundo ndogo ya mbao inayotumiwa na mshona viatu katika kazi yake. Seremala haitaji hiyo. Msasa ni sandpaper, nalainisha mbao. Swali la nane. Je, mhandisi ni nani? Editor, engineer au translator? Wangeongeza option 4. Mkulima wa miraa. Mhandisi. Lakini ukiona kuna neno katika lugha kama Kiswahili, inamaanisha ya kwamba waliokuwa kizungumza lugha hiyo walikuwa pia na kazi kama hiyo. Kwa hivyo usidharau Waswahili. Najibu ni mhandisi ni engineer. Ni mtu mwenye elimu sahihi katika utaalamu wa uhandisi. Jina la Kiingereza engineer, kwa Kiswahili engineer. Editor naye ni mhariri, naye translator ni mkalimani anayetafsiri lugha kama vile mimi ninafanya kwa maneno moja hadi nyingine. Swali la tisa. Nina shindo nitamaliza lini? Swali la tisa. Kati ya hawa, mmoja haabudu katika hekalu: Myahudi, Muislamu au Mhindi? Tangu mwanzo wa dunia, binadamu wametamani kuwa karibu na muumba wake. Na kwa kawaida, tunajenga mahali ambapo tunaabudia. Iwe kanisa, ama madhabahu mengine. Hekalu pia ni mahali pa maombi. Nani hapa ingi kwenye hekalu? Ni Muislamu ambaye huabudu katika msikiti. Hekalu nayo ni temple. Okay? Haya. Swali la kumi. Majaribio ya kisayansi hufanywa katika maktaba, maabara au darasa? Majaribio ya kisayansi yamesaidia dunia sana, hasa katika kutusaidia kuelewa dunia yetu ilivyo, na hata katika vita dhidi ya magonjwa kama vile chanjo ya COVID-19 imepatikana Marekani hivi majuzi. Lakini tunaye waziri Kenya ambaye haelewi vile chanjo hufanya kazi, haelewi, anatuangusha. Tulisema yeye ndio tegemeo letu, lakini anatuangusha. Najibu ni maabara. Maabara ni pale laboratory, maktaba ni library, na darasa ni classroom, ambapo mwalimu anakurushia kipande cha chokaa kwa sababu ya kuzinzia baada ya kula ugali wakati wa chakula cha mchana. Alafu jua kuna tofauti ya darasa na madrasa. Darasa ni kama vile nilivyoeleza, lakini madrasa ni shule ya mafunzo ya kidini ya Kiislamu. Alright. Haya, swali la 11, tumebakisha moja ili tufunge maswali yetu ya leo, na niende nikaweke last plush kwa ulimi. Siku baada ya kesho kutwa huitwa nini? Kesho kuu, mtondo ama jana? Tutaonana baadaye. Tutaonana kesho kutwa au hiyo siku baada ya kesho kutwa pia iko na jina? Najibu ni mtondo. Yes, jina lake ni mtondo. Baada ya mtondo huja mtondogo, na baada ya hapo labda ni mtondogogo. Lakini unaweka echo juu ni mbali. Mtondogogo. Swali la 12 la mwisho. Wakati huu wa corona, tunachemua kwa kuinua nini? Utosi, kiwiko ama kifundo? Wacha, kwa sababu ni kitu ambacho ninaweza waonyesha ni tunainua kitu. Corona imeleta mabadiliko mengi kadri ya vile tulivyozoea. Wale tuliopenda kusafiri sasa tumefungiwa katika bedsitter pale Kayole. Na pia waliokuwa na sponsor Kilimani wa kulipa tu bedroom ilibidi wafunge ofisi. Lakini tujichunge, na pia tuchunge wenzetu kwa kuzingatia umbali
na kunawa mikono na kuvaa barakoa inavyofaa. Ama vipi? Jibu hapa ni kiwiko. Kuchemua ni sneezing. Okay? Na tunachemua katika mkunjo wa kiwiko. Of the crook of the elbow. That's it. Asanteni sana kwa kujiunga na mi Martin Daddy Mato katika kipindi cha leo cha trivia 2, 5, 4. Natumai mmefurahia, mumeweza kujifunza na pia mumeweza kujipa mashindi. Na pia mmeweza kujipatia ushindi wa pesa ambazo zimekuwa zikishindaniwa siku ya leo. Hadi wiki ijayo ama hadi kesho. Si wiki ijayo, actually ni kesho. Hadi kesho. Mie wanu Danny Mato na simkae poa.